Pero yo en esa huida. Pinta, pinta. Yes, yes. Ndiyo endo shawaba izi. Maiwe, nana to kushaya ini. Yuwi. Shawawonta na yo kupereseka. He? Kucha kukuda mabonze umumu. Ndiyo mamereji sika maida. Taka mbo kuhuza. Kuchimbo mira shekuro orwa mbo icha. Umbo incho ya yourself. Inesu wona shawaba. He? Kumurumu wako shawaini mariwani. Kwa chinchiru kuitika. Kuyo china wana za wakafika panyama. Koma mororo zari pa blouse lako. Ah, of course, unomuisa hakuka. Tuzo watu mkaka unobuda batisi. Shanyanya shawaba isu. Ah, she's sweet. Work on yourself. Mainini, mno siwa makatembu. Mrumu wenyu yao ya ni maridza inazo. Akakune maka itaishi. Kona kambo witele makuru kote mwana. Ah, eti nana. Yastuwa kumbata shamu. Mwana wako wanyazo unwa weti shiriku nzukane kunoku. Fungu, fungu chayo chayo. Nuta sincha suffocate. Jaden. Ena wano tulamari ni mwale chpangu tenge mapamba. Uzbofu rama uindu mbupinda fresh aim no. Asa, wira usanditsa mwira she. Kwa muromo kuchena ni nzara kule. Opo, jikere weka. Wazo ntuone reweka na wazo ntuone zana mwze kumba kwa kubuzu. Wazo ntuone mwina sinawu karatwa kanaka. Duma marriages kama maidai. Mkatanzi enda kuno rorwa. Mchishita ma wife material. Kesho, oh, chua nae. Suma single mother. Tipam, apana kwa tunangida we are here to stay. The kambo kuza. Dio ongoro munga di watu siyana na hivu. Iko ndakato nzgo titawando wa actually girlfriend. Yepa serapo. Ndiyana singa shizi. Chiropa next penu chepa ndo shizi. Chiropa kunza maiva kova mui ni cheo. Chepa ndo shizi wa titawanda ni girlfriend. Nufungo chikana waka daro. Ani nga chikudi. Work on yourself, my nini. Otherwise, mno shiru sesh. Since watu shona wabawaja. Nisiku kubilifa. Nduko nangoro utofana yosherega. Nduko kubikiri. Nae.